Sasa baada ya kuwa tumekata kitambaa cha mbele baada ya kuwa tumekata kitambaa cha nyuma, tumekata pia na mkono. Kwa hiyo tunakuja kumalizia kitambaa cha mbele, alafu tunaenda kukatia vifaa sasa. Kwa hiyo hebu twende taratibu taratibu hapa uelewe vizuri. Kwenye kitambaa cha mbele tunaanza tunachora mstari wetu kama kawaida kabisa, ambao utatuelekeza ukomo wetu wa kitambaa unaishia wapi. Alafu tutapiga mstari mwanzoni kabisa wa kitambaa hapa. Halafu tutatengeneza button stand ya inchi 2. Button stand ya inchi 2. Hizi zinaitwa bracket au button stand. Alafu tukishamaliza hapa, tunachukua kitambaa chetu cha nyuma. Unaona hapa, hii alama tuiweka hapa ndio mstari, lazima tuishie hapa pia. Kwa hapa huu mstari lazima na hapa pia mstari uishie hapa na hapa. Alafu nenda na huu mstari kabisa, usiende huu wa shape. Nenda na huu mstari kabisa huu. Alafu ndio uje uandane na huu. Sawa? Kwa mstari utaandana na huu na huu utaandana na hapa kwenye bega pataishia hapa. Kwa kitambaa chetu kinakuwa kimenyoka. Hapa tuko na namna gani kunyosha, hata kama tukipiga mistari inakuwa tuko ndani ya kitambaa. Kwa hiyo hapa tutaanza kukamilisha ile mistari yetu sasa. Tutaanza kutengeneza ile mistari yetu namna hii. Kwa hapa tutapiga hapa na hapa. Kwa hapa pia mstari lazima tupige. Mistari yote lazima tuipige. Kwa hiyo kwenye kitambaa cha mbele kuna mistari itaongezeka pia. Kwa hiyo tukishakamilisha mistari yote ambayo tulipiga kwenye kitambaa cha nyuma, tunakuja hapa kwenye kwapa. Kwa hiyo kuna mistari inaongezeka. Kwa hiyo tutaongeza inchi 2.5 hapa na huko tutaongeza inchi 2.5 hapa. Tutapiga mstari wetu pia hapa. Umeona? Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tutaweka alama hapa. Hapa pia tutaweka alama. Hapa pia tutaweka alama. Sawa? Tukishaweka alama sehemu hizo, tunatoa hiki kitambaa. Tutakamilisha mistari yetu sasa ili iwe mistari inayo nyoka vizuri. Kwa tukishakamilisha mistari yetu, kwa hiyo tutakuja kuona kabisa kwamba hapa ni shingo ili twende sawa. Hii ni kwapa, hii ni kwapa. Huu ni mstari wa tumbo, huu ni mstari wa mpasuo, hii ni hips. Sawa, hapa ndo hizi tumeziongeza kwa ajili ya kwapa la mbele. Sawa, kwa hiyo hii ni kukunja, kunja. Hii ndio bega kama kawaida,
na hapa pia ni bega. Sawa, hii sasa ni kwenye kitambaa cha mbele. Kwa twende, kishamaliza hapo, umeona huu mstari na huu mstari, hii alama na hii alama tunaiunganisha, tunanyoka tu mpaka chini. Kwa ukiona inakusumbua, unaona hii, ukiona inakusumbua kwamba huku kwa chini nanyosha mpaka wapi, utachukua hii hapa mpaka hapa 9 kasoro, utahamishia huku chini 9 kasoro. Kwa hiyo 9 kasoro yako hii utainyosha sasa. Kwa hiyo utatoka hapa hapa mpaka hapa. Kwa hiyo mstari wako utanyoka, utapitia zote hizi. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utakuja kupima sasa kifua, tumbo, hips, bega tushapima na shingo pia. Kwa hiyo kifua na 41. 41 ukigawa kwa 3 unapata 12 kasoro. Hii hapa. Kwa hiyo 14 kasoro. Usipimie huku. Kumbuka hii ndio inaitwa bracket au button stand. Wengine wanaita bracket hivyo whatever. Kwa hiyo hii haiko kwenye vipimo vyetu. Vipimo vyetu vinaanzia hapa. Kwa hiyo utaweka 13 kasoro. 13 kasoro unaongeza inchi 2. Tumbo hapa ni 36. Kwa hiyo tunapata ni 12. 12 hapa tunaongeza inchi 2. Kwa hiyo hips 42 ni 14. Naweka hapa tunaongeza inchi 2. Sawa eh? Kwa tukishamaliza hapo hapa kwenye kwapa tunatoa inchi 1.5. Niwaambia hapa unatoka inchi 1.5. Sawa, ukishatoka inchi 1.5 unakuja unapima shingo yako kwa hivi. Kushuka unashuka inchi 3.5 hapa. Kwa hiyo usiweka alama hapa. Kwa hiyo hapa unaongeza karobo hapa. Halafu unachonga shingo yako namna hii. Ukishachonga shingo yako namna hii, huku juu uliweka inchi 2.5, kwa hiyo unapunguza nusu hapa. Kuwa makini hapo. Ukishapunguza nusu unaweka namna hii. Sawa? Namna hii. Kwa hiyo hii inchi 2 hapa unaigawa katikati, unaweka inchi 1 hapa. Kwa sababu hii haifungi, unaiweka namna hii. Umeelewa? Ukishamaliza hapa una shape. Na shape namna hii. Ukishamaliza hapa unatoka nusu, kwa pia unatengeneza kitu hichi. Kwa ukishamaliza hapa, kwa sababu hatuna mifuko hapa katikati, tutashepu namna hii. Utaweka rula yako kidogo hapa na huku mwisho. Kwa hiyo utaiweka huku na huku namna hii. Utapiga hivi. Umeelewa? Kwa hiyo hapa tutapata vitambaa vya mbele viwili. Kuna hiki cha mbele kabisa na hiki cha ubavuni. Kwa hiyo tutakuja kukata hapa. Kwa hapa tumeona tumepata shingo la mbele ambayo iko hivi, hii button stand, hips, kila kitu kiko hapa. Kwa hiyo hii ndio kwapa yetu, hii tulishuka kwa ajili ya kwapa. Kwa hiyo kwapa yetu sehemu ya kuingizia mkono itakuwa ni hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa tumeshape. Sawa? Yes. Kwa hiyo tutakata, alafu tutaenda kuhakikisha vipimo vyetu kwenye vitambaa vya ubavu. Kwa hiyo wakati tunakata hapa sasa, unaangalia namna gani tunakata. Nilikuwa nakuelezea kuhusu membership. Sasa utakapokuwa umejiunga kwenye membership, kuna faida nyingi sana utapata, kwa sababu
Kwanza kabisa utajua kushona kiplo zaidi, yaani utajua mishono yote konki ambayo ukiintroduce kwa mteja wako utaonekana wewe ni fundi bora kabisa. Lakini pia faida nyingine kabisa, utajua namna gani, ukishajua kushona sasa unajibrand vipi. Kwa utajua namna ya kubrand, namna utakavyotengeneza ads, namna ambavyo utatengeneza brand yako, namna ambavyo utajitangaza. Tutakufundisha namna ya kutengeneza matangazo ya online. Najua sasa hivi mambo yameenda digital sana. Kwa hiyo mambo yanapoenda digital sana, kwa hiyo unajitahidi kwenda nayo, yani usikubali kuwa analog wakati mambo yenyewe yako digital. Kwa hiyo tutakufundisha namna ya kutengeneza ads za mtandaoni utangaze, ili watu wakujue. Sasa umeshajua kushona, mtu atajuaje kama unashona? Lazima ujifunze namna ya kutengeneza ads za mtandaoni. Kwa hiyo kwenye hizo membership tutakufundisha namna ya kujibrand, namna ya kujitangaza, namna ya watu wakujue. Ukishajua kushona, inatakiwa watu wakujue, uanze kupiga hela. Kwa hiyo jitahidi sana uangalie, ujiunge kwenye membership, uone namna gani mambo yatakuwa yanafanyika vizuri kabisa. Tutakufundisha kila kitu unachokijua kuhusu branding, yani kila kitu, na wewe utakuwa mnyama, hauhitaji tena mtu. Of course kuna vitengo vingine vinahitaji mtu. Kwa mfano unajibrand, unataka kupiga picha kali, kwa hiyo huwezi kutumia tekno yako tu fulani hivi na wewe ukapiga. Hapana, lazima utafute mpiga picha na nini, lakini mara nyingi utakuwa na uelewa wa kufanya hivyo vitu. Yani hata kama unamtafuta mpiga picha, unajua kabisa wewe, ili nguo yangu iuzike, lazima upige picha hizi na hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, lazima ufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo lazima ujue sehemu muhimu sana za mpiga picha wako atakayopiga. Sio unamwachia tu mpiga picha na anakutengenezea kitu ambacho wewe hujaridhia. Kwa hiyo itakuwa kwenye membership kama zawadi. Ukishajiunga kule utakuwa unajua vitu vingi sana. Kwa hiyo stay tuned, inakuja soon. Hiyo ni membership na hapa Sutrend Channel, na tuko kwenye kipengele cha kukata vitambaa vya ubavuni kama hivi. Kwa hiyo tukishamaliza kukata vile vya mbele kabisa, tunakuja vya ubavuni hapa. Kwa hiyo ubavuni hapa tunachokifanya ni hichi hapa. Ubavuni hapa tunachokifanya ni hichi hapa. Hichi hapa cha nyuma kiko wapi? Hichi hapa. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, utaweka hiki kitambaa cha nyuma hapa. Utaweka kitambaa cha nyuma hapa. Kitambaa cha nyuma hapa. Kwa hiyo utakata namna hiyo. Utakata namna hiyo. Kwa ukishafika hapa, kwa sababu ni kaunda, kama ingekuwa ni koti itakiwa uzitishe kidogo, itakiwa ulinganishe hapa, lakini kwa sababu ni kaunda, hapa tutakunja kwa ndani, kwa hiyo tutazidisha kidogo hapa. Tutazidisha hapa, tutaweka alama hapa, tutaweka alama namna hiyo, tutaweka alama namna hiyo. Shika alama hapo, tutakuja kuweka na huku. Shamaliza, tutakata tenganisha kitambaa hiki kilichobaki kwa ajili ya facing. Kwa hiyo sasa tutakuja tutaweka hapa ili kuhakikisha vipimo ambavyo tulimpima mteja wetu viko sawa na nguo ambayo tunaenda kushona, au nguo ni ndogo au ni kubwa, vyote vinawezekana ukiwa unakata nguo. Kwa hiyo usijiamini sana.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kabla mteja wako hajafika kuiona nguo, kwa sababu akifika akiiona nguo ikiwa kubwa au ikiwa ndogo, anaanza kujiuliza, ina maana huna uhakika na vipimo ambavyo ulikuwa unanipima. Matatizo yale ya nguo kubana au kufanya nini yanakuwepo, yaani inabana kidogo tu unaweza kaongeza, au inakuwa kubwa kidogo tu unaweza kupunguza. Hizo ni matatizo ambazo haziepukiki, lakini sio nguo inakuja kabisa haitoshi. Hicho kitu ni kitu ambacho, au ni kubwa sana, hicho kitu ni kitu ambacho sio, hakitakiwi kabisa. Kwa hiyo unakuja unapima, kifua chako ilikuwa ni ngapi? Kifua chako ilikuwa ni 14 kasoro 14 kasoro hii hapa, yani 14 kasoro hii hapa, hii hapa. Kwa unaweka alama yako hapa, sawa. Ukishaweka alama yako hapo, unachukua rula yako ya shape, una shape kuja tumboni hapo, unapiga namna hiyo. Kwa hiyo unakata hapo. Kwa hiyo ukishakata namna hiyo, kuna kitu hichi hapo unahakikisha kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa ukiweka hivi, ile shape yako ya hapa tumboni hii hapa, kwa hiyo lazima upate shape pia. Kwa hiyo unaona kabisa kifua changu kinatosha hapa, lakini hapa tumboni kuna shape. Kwa hiyo ukija kuunganisha hapa, utajikuta umepata kifua sahihi 12. Kwa hiyo 12 yetu hii hapa ipo. Kwa hiyo unakuta kabisa uko sahihi na vipimo vyako, uko sahihi na vipimo vyako kabisa. Kwa hiyo hapa tumekata vitambaa vya nyuma, tumekata vitambaa vya mbele, ambavyo vitambaa vya mbele vimegawanyika. Kuna hiki cha mbele kabisa ambapo kuna button stand, kuna hiki cha ubavuni ambapo kuna mpasuo ambao utaenda kuungana na kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo usichanganyikiwe hapo. Tumaliza tutaweka alama, tutakata facing kwenye kitambaa cha mbele. Kwa hiyo ukishamaliza, kumbuka nguo zote hizi za kiume huwa tunakunja mara 2 peke yake. Hakuna sehemu ambapo tunakunja mara 1, huwa ni mara 2 tu. Hatukunje mara 3 au mara 4, hapana, ni mara 2 tu peke yake, ambapo utapata vipimo vyako kabisa vyote sahihi. Kwa ukishamaliza hapo, tunayo ile yoke. Yoke ni kitambaa ambacho tuna kidabo kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo lazima uikate kwanza hapa yoke vizuri kabisa kwenye kitambaa cha nyuma. Kwa hiyo unakata namna hii. Ukishakata namna hii, tunaenda kuilinganisha namna hii. Kwa hiyo hii yoke tunaikata kwa sababu tutakuja kuichongea baadaye, hatuwezi kulinganisha, tutaikata kubwa kubwa kidogo. Kwa hiyo ukubwa wake lazima uwe inchi 5. Kwa hiyo tunaikata kubwa kubwa kidogo, ili baadaye tukija kuiweka kwenye nguo halisi, kwenye vipimo halisi, tutailinganisha na kitambaa sahihi cha nguo. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo tukishamaliza kukata yoke, tunakuja kukata facing. Facing pia tunakata kwa hapa hapa bila kupepesa macho. Kwa hiyo kitengo kinachotakiwa ni facing, na facing tunakata kwenye kitambaa cha mbele ambacho kina button stand kama hivi. Yes. Kwa hiyo facing pia hauilinganishi na nguo husika, kwa sababu utakuja kuishape kulingana na kitambaa cha nguo husika, yaani kwenye vipimo halisi vya nguo.
Kwa hiyo unakata kwa kuzidisha kidogo. Tutapoenda kuishona utaona namna gani utaiweka kwenye vipimo halisi. Utaona namna gani utaweka kwenye vipimo halisi. Yes, hii ndio facing yetu sasa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo tunakuwa tumemaliza kukata kaunda yetu ambayo leo tunaenda kuishona kwa hatua zote za ushonaji wa nguo. Kama nilivyowaambia, hivi ndio vilikuwa vitambaa vyetu vya mbele. Hivi ndio vilikuwa vitambaa vyetu vya mbele, ambapo vitambaa vya mbele hivi vinakuwa na facing yake. Hii hapa tumekata. Sasa kwenye facing hapa tutaenda kulinganisha na silk. Utaona na mwingine tutaenda kuifanya hapa, tutaenda kulinganisha na silk. Kwa hiyo pia tuna vitambaa vya nyuma hapa. Tuna vitambaa vya nyuma hapa, ambapo kitambaa cha nyuma hiki kitakuja kukaa hapa. Meza yangu haitoshi, kwa hiyo utaangalia kitambaa chetu cha nyuma kitakuja kukaa hapa. Umeona, itakuja kukaa hapa, itaungana hapa. Muda huo tuna yoke hii hapa kaa kwenye kitambaa cha nyuma, sawa. Lakini pia tulikata mikono, kwa hiyo inatakiwa ujue parts za kwamba sijakata nini kwenye kaunda. Kwa hiyo tulikata mikono, ambayo mikono hii tuna mkono wa nje na mkono wa ndani. Kuna mkono huu mdogo na mkono mkubwa, kwa hiyo zote tumekata pia. Kwa hiyo sehemu inayoenda kufuata ni sehemu ya kukatia vifaa sasa kwenye hii nguo yetu. Hapa ni Sutrend Channel na mimi ni mwalimu wako Imani Amos.